Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha amekwisha wasili mahali hapa moja kwa moja, atapanda pale juu. Ili sana siku ya leo wanachama wa nimefika hapa kuungana nanyi katika tukio hili muhimu. Lakini kilichonifanya nifike hapa ni kile alichokisema mzee wangu Sheikh Shabani. Popote pale ambapo pana makundi yanayofanya kazi ya kujiletea riziki halali, mimi nitafika bila kujali makundi hayo yanatoka katika sekta gani. Sasa kuwepo kwangu hapa ni kuunga mkono makundi ambayo yanafanya shughuli za kujiletea kiuchumi. Popote pale nitakapoitwa nitakwenda. Maana msije nikaja hapa alafu yakaanza maneno. Nasikia sana maneno ya hapa mjini. Hata tukio hili lina maneno. Lakini nimefumba masikio. Nimekuja wanaosema waseme. Lakini nipo hapa kuunga mkono juhudi za wale watu wote ambao wanataka kujiendeleza kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna madereva bodaboda ambao wameshindwa kurenew leseni zao. Wanaendesha pikipiki hawana leseni kwa sababu wamekosa shilingi 70,000. Kwa hiyo hatari ni kubwa, kwa sababu hata akipata ajali bima haiwezi kumlipa. Kwa hiyo umoja huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi malengo yake ni ya kuhakikisha kwamba matatizo ya kijamii na ya kiuchumi pekee yake tunaweza kuyatatua kwa pamoja. Hauna malengo mengine yoyote zaidi ya hapo. Hauna malengo ya kidini, hauna malengo ya kisiasa, hauna malengo ya kikabila. Na hicho ndicho kitu ambacho nitasimamia. Hatutaruhusu mambo ya kidini, kikabila na kisiasa ambayo yanaweza kututenganisha yaingie kati na kuparanganyisha umoja huu. Hilo nakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama viongozi wa machinga mkoa wa Arusha tunashirikiana na serikali katika kuuza vitambulisho vyetu vya wajasiriamali, tukimuunga mkono rais wetu Magufuli. Magufuli safi. Magufuli safi. Kwa machinga wetu, mheshimiwa, wanakaa kwa amani, tunafanya biashara kwa amani kabisa, na kero zinafika kwa wakati na tunatatua kwa wakati. Nadhani wamachinga wapo katika mkoa huu wanalifahamu hilo. Leo hii hatimaye umoja huu umeweza kuzinduliwa. Naomba tushirikiane kwa ajili ya kuweka sawa mambo na kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa katika hali ya ulinzi na usalama, hasa pale tutakapoweza kukaa pamoja. Na ninafikiri ni muda mzuri kupitia forum hii tuweze kukaa pamoja na viongozi wa bodaboda na bajaji, tukaweza kuweka utambulisho maalum ambao tutaweza kututambulisha si kundi hili, ili kuepukana na vibaka ambao wanajiingiza kwenye kundi hili na kufanya uhalifu. Asante sana.